Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Leo niko katika ziara zangu za kawaida za kuhakikisha ajenda ya mazingira inaendelea kufanya kazi. Kama mnavyokumbuka kwamba tuna sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 sura namba 20. Lakini juzi tuliweza kuzindua sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021. Ambapo sera hii imetoa fursa kwa mambo mbalimbali ya kuona jinsi gani kama nchi tunaweza kutunza mazingira na kuhakikisha yale mambo yote ambayo hayakuwepo katika sera ya mwanzo sasa yamejumuishwa katika sera mpya, kwa muktadha kwamba Tanzania tuweze kwenda sambamba na nchi nyingine duniani katika utunzaji wa mazingira. Leo nimekuja kutembelea kiwanda cha A1 kuangalia kwanza agizo nililotoa miezi 6 iliyopita ya kuhakikisha kwamba maji yote yanayozalishwa yasiwe na ile seal ambayo inazunguka katika kifuniko, ambaye hile ni non recyclable, mara nyingi imekuwa ikileta changamoto kubwa sana kwa viumbe hasa wa baharini na hali kadhalika kwa wanyama. Nishukuru agizo hili katika viwanda vyote nilivyotembelea. Nimeanzia kule viwanda cha Afya, Azam, Jambo. Na leo hapa nimekuja A1 kuja kuangalia kama wamecomply na utekelezaji wa agizo lile. Binafsi nimefarijika sana na viwanda vya Tanzania. Karibu vyote vimetekeleza agizo la kutoweka siri katika maji yao. Kwangu mimi nasema serikali katika jambo hili, wadau hasa viwanda wamefanya vyema kutekeleza agizo la serikali kwa ajili ya kulinda mazingira. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.